ni watu wa Isiolo na Northern Kenya, pia nyinyi ni watu mlisahaulika. Kwa hivyo mkae ndani ya serikali na msisikize magazeti, msikize viongozi yenu, maana viongozi ndio mlichagua, sio watu ya magazeti. Asanteni. Haya, karibu mheshimiwa Kanini. Huu ni mdosi wangu wa Jubilee. God is good. And all the time, Your Excellency the President, the fifth, Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President, Rigathi Gachagua, the Governor, my friend, na wananchi wote, mimi naitwa Kanini Kega, nilikuwa mjube wa zamani, kule Kieni, lakini wakati huu nimefika hapa nikiwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Na nikisimama hapa, nasimama hapa kuthibitisha kwamba sisi tunamtambua William Samoei Ruto kama rais wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Wakati wa uchaguzi ni vizuri tulisema tuseme ukweli. Wakati wa uchaguzi mimi nilikuwa pande ile nyingine. Na tukashindwa. Kusema ukweli tulishindwa. Na ni vizuri watu mtu akishindwa anakubali ameshindwa. Ajipange huko 2027. Your Excellency, we want to thank you because you have been magnanimous. Wale ambao walikuwa na kuunga mkono, ukawaeka pamoja. Wale ambao hawakuwa na kuunga mkono, ukatuleta sisi wote pamoja. Kwa sababu wewe ni rais wa wale ambao walikupatia kura na wale ambao hawakukupatia kura. Huo ndio mfano ambao tunataka kuona kwa viongozi. Asante. Mimi nikiwa katibu wa chama cha Jubilee, niseme kwamba sisi tutafanya kazi na serikali. Kwa sababu, angalia mfano wa hapa Isiolo. Gavana wa hapa ni wa chama cha Jubilee. Seneta wa hapa ni wa chama cha Jubilee. Woman rep wa hapa ni wa chama cha Jubilee. MPs wa hapa ni wa Jubilee. Lakini MCS hakuna hata mmoja wa chama cha Jubilee. Gavana atafanya kazi namna gani kama hana mjumbe hata mmoja wa chama chake huko ndani? Lazima ashirikiane na wale wengine wote. La mwisho nikifumalizia mheshimiwa rais, mimi naomba, wakati mtu anamaliza awamu yake ya kufanya kazi, ni vizuri mtu apumzike na awe anapatia wengine mawaidha. Yule aliyekutangulia, na tunaomba kwa sababu tunajua Mwenyezi Mungu, Your Excellency, atakupatia nafasi ya kuwa rais miaka ingine 10. Baada ya miaka 10, tuzikuone tena uking'ang'ania chama cha UDA kama vile tunaona yule ambaye wa Jubilee anang'ang'ania. Mimi ningeomba kwa heshima sana aliyekuwa rais wa 4 wa jamhuri ya Kenya, aachane na siasa, ashirikiane na mheshimiwa rais, tupeleke taifa letu mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki. Na ni vizuri nitangaze, kwa sababu kuna wengine wanasema kesho kutakuwa na mkutano wa NDC. Nataka nitangaze nikiwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee, kesho hakuna mkutano wa NDC. Tutaitana mkutano wa NDC wakati utafaa. Kesho hakuna mkutano kule Nairobi. Asanteni sana. Asante sana mheshimiwa.